Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mimi najulikana kama Job Mugambi, Tupapa Bungururu, chini ya mtumishi Charles Songoro kwa kuendesha ili gurudumu la injili. Basi kuna wenzangu lakini watakitambulisha baadaye, kwa sababu ya muda wacha tuingie kwa ujumbe wangu. Ujumbe wangu unajulikana kuwa kutii na kutotii sauti ya Bwana. Kutotii, wacha nianze na kutotii. Tunaona kuna watu wengi waliangamia kwa sababu ya kutotii sauti ya Bwana. Inataka nisomewe kifungu kimoja ili tuweze kujieleza kwa undani. Nisomee Wafalme wa Kwanza 13:8. Kitabu ni cha Wafalme wa Kwanza 13 mstari wa 8 nasema, mtu wa Mungu akamwambia mfalme, ujaponipa nusu ya nyumba yako, sitaingia pamoja nawe, wala sitakula chakula, wala sitakunywa maji mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi tunapata kwamba mtu wa Mungu Yesu alimwambia ya kwamba, nataka kukutuma ukienda njiani, ukienda mahali popote, uwe usinywe maji wala usikule chakula njiani. Hiyo ni sauti ya Bwana. Alinena na mtu wa Mungu akamwambia, inendeni na popote unaofika usijaribu kugusa kitu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya kwamba huyo mtu wa Mungu alianza taratibu, akaenda. Alipofika njiani, tunataka kujua ni nini ilimfanya tena hiyo sauti yake akawa akaacha sauti ya Bwana, akaanza kusikiza sauti zingine. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Hebu nisomee 11 hiyo. Kitabu ni hicho cha Wafalme wa Kwanza 13 mstari wa 11 nasema, basi nabii mmoja mzee alikuwa akikaa katika Betheli na wanawe wakamwendea wakamwambia, kila neno alilolitenda yule mtu wa Mungu siku ile katika Betheli na maneno aliyowaambia wafalme haya, nayo walimwambia baba yao. 12. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi tunaona huyu mtu akiwa njiani alikutana na nabii mzee. Huyo nabii mzee akaanza kumwambia ya kwamba, hata mimi nimetumwa na malaika wa Bwana. Sasa akamwambia, hata mimi niliambiwa ya kwamba nikuletee ujumbe. Kwa hivyo wewe hata usijali, kwa sababu na mimi nimekolea kwa hiyo unabii. Sasa kitu wewe unafaa ufanye, unatakikana ili uweze kula, uweze kunywa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Unaona pia huyo mzinabii anamkujia kwa njia ya siri. Inaonekana hata makusanyiko kuna watu wanakujia kwa njia ya siri. Kwa sababu gani? Wewe ataisaona ufilo unatenda kazi ya Yesu vizuri. Anaona vile unafanya kazi ya Yesu vile alikuita. Lakini sasa yeye atatumia njia ya kukuteka ili aweze kukuondoa kwa hiyo njia ya sawa. Haleluya. Amen. Tunaona huyo mtu wa Mungu alianza vizuri. Hata ukisoma hiyo kwa utaratibu polepole utasikia walikutana na mfalme. Walipokutana na mfalme, kuna matabao mfalme alikuwa ananyezea mkono. Huyo mtu wa Mungu alipokuwa amemnyoshia mkono huyu mtu wa Mungu, alifanya miujiza, hata ule mkono wake wa mfalme ukakatika. Hata mfalme alisema ya Bwana, niite mtu wa Mungu ili aweze kuomba Mungu anirudishie ule mkono. Alikuwa kwa njia ya sawa, lakini alipokutana na huyu mzee nabii ikawa ndiye sasa akabadilisha nia yake. Mimi nakwambia kutotii sauti ya Bwana inako na matara yake. Ukisonga chini kwa hiyo maandiko inasema huyu nabii mzee alimuongeleza baadaye akamshinda. Huyu kijana alipo, huyu mtu wa Mungu alipokula ile chakula na kunywa, ikawa sasa maisha yake ikabadilika, kwa sababu ameenda kinyume na Mungu, ameenda kinyume na maagizo ya Bwana, ameenda kinyume na sauti ya Bwana. Sasa basi ni nini limemfanyikia
ukisonga chini ukisoma kwa utaratibu inakuambia ya kwamba huyu nabii mzee alifika mahali akamwambia sasa huyu nenda sako, akamtajikia bunda yake akamwambia atembee nayo. Alipofika njiani alikutana na simba, hiyo simba ikararua huyu mtu wa Mungu kwa sababu akutiile sauti ya Bwana. Na wewe nakuambia uliye hapa, na wewe nakueleza uliye huko nje, kama Mungu amekuita na amekutuma, ni utii sauti yake, usitii sauti za wanadamu. Sauti siko nyingi, lakini wewe jua aliyekuita amekutuma ufanye kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Yesu makofi. Hata tunaangalia Mwanzo pale 19:26. Rutu anaambiwa ya kwamba jipange, hapo ni kutotii, bado nilikuwa kutotii. Akaambiwa Rutu, jipange na nyumba yako, huyo mchi nataka kuangamiza. Ni nini ilitendeka kwa mtu wako? Hebu nisomee 19:26. Kitabu ni Mwanzo 19:26 nasema, lakini mkewe Rutu akatazama nyuma yake, akawa nguzo ya chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tunaona ya kwamba akutii ile sauti ya Bwana kwa sababu alimwambia ukiondoka usiangalie nyuma. Hata safari ya wokovu ndio unaona inasinda watu wengi. Akianza hiyo safari mara anasikiza hii, mara anasikiza huyu, mara anaangalia nyuma. Hii safari ilimshinda mkewe Rutu na akawa jumvi. Akawa mtu ameisha ile uwepo wa Bwana kwa sababu aliambiwa ya kwamba mtoke mwende msiangalie nyuma. Hakutii ile sauti ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuangalie hata Samueli wa kwanza 16:1 pale nasemaje. Angalia vile Samueli anatumwa. Sasa hapo ni kutii, nimeingia kwa kutii. Angalia Samueli pia anatumwa na Bwana. Anamwambia mimi nimejitwalia mfalme kwa ile nyumba ya Yese. Nataka uende ufike pale, alafu utamiminia huyo mafuta. Sasa Samuel anamuuliza Bwana, nitaenda vipi? Yesu mwenyewe anamwambia mimi nitakupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Yesu anamwambia mimi nitakupeleka. Chukua hiyo ndama, nenda ukifika kule, wakikuuliza umekuja kwa amani, useme nimekuja kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kutolea Bwana wetu Yesu itabiri. Kwa hivyo Yesu akamwambia, chukua hiyo ndama nenda naye. Tunaona alienda akatii sauti, akafika kwa ile nyumba ya Yese. Na alipofika kule, tunaona vile anafanya kazi yake vizuri kwa utaratibu, kwa sababu hakusikiza mtu njiani wala hakusikiza mtu yote, akasikiza ile sauti ya Bwana mpaka akamaliza misheni yake. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Pigia Yesu makofi. Wacha tuangalie kitabu kimoja Mwanzo 22:1. Haikuwa rahisi hata kwa Ibrahimu. Hebu nisomee hiyo kifungu. Kitabu ni Mwanzo 22:1 inasema, ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, "Ee Ibrahimu," naye akasema, "Mimi hapa." Tabaki. Akasema, "Mchukue mwanao, mwana wako wa pekee mpendaye, Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia." Bwana Yesu asifiwe. Haikuwa rahisi hata kwa Ibrahimu. Angalia Ibrahimu amekaa mpaka amekuwa mzee ndiye anapata huyo mtoto mmoja anaitwa Isaka. Lakini Yesu anamwambia ya kwamba mimi nataka huyo mtoto umtolee sadaka. Ibrahimu akatii. Sasa tuko hapo kwa kutii sauti ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Ibrahimu, wewe niambie, hata kama ni wewe ni mzazi sahihi, unaweza kuwa kuna watoto watatu hata wanne, lakini ukiambiwa huyo mtoto mmoja tunamhitaji, unaweza kuangalia wote, hakuna mwenye unaweza sema kweli huyu anafaa. Lakini angalia huyo mmoja, huyo Ibrahimu akatii sauti ya Bwana. Na ukizidi kusoma kwenda chini, kwa hiyo maandiko inakuambia ya kwamba alipotii sauti ya Bwana, hata hakuambia hata mke wake. Yeye alitoka na wajakazi na huyo mtoto, akaenda mpaka akafika mahali kwa madhabahu ya kumtoa sadaka. Ndio sasa Yesu mwenyewe anachitualia kondoo, mama kondoo pale. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa hivyo kutii sauti ya Bwana iko na manufaa yake. Ukisoma kwenda chini, nakwambia alibarikiwa Saidi na Sahidi.
vitu vyake vikaongezeka, kondoo zikaongezeka, ng'ombe zikaongezeka, akawa ni mtu wa mataifa, ndio baba wetu wa imani hata leo hii tunazungumzia. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa hiyo mimi kwa tazamaji inazidi kuambia ya kwamba kutii sauti ya Bwana ni bora zaidi, kwa sababu manabii wamekuwa wengi, utapata hata makusanyiko watu wanakuja kichini sana, mtu atoki mbali, wale wale washirika tu ndio wanakuwa manabii, ndio wanatumika. Sasa utapata mtu anakuangusa kidogo, nasikia fulani siku hizi haji kusanyiko. Kwa sababu gani? Ametembelewa na yule nabii mzee, anajifanya kumbe ameokoka, lakini kumbe yeye kasi yake ni kuja kuangusa watu wa Mungu. Kwa hivyo mtu wa Mungu, mimi kitu nakuambia ni utii sauti ya Bwana ili uweze kukuelekeza kwa njia ya sawa. Na nimemaliza na mbarikiwe. Wacha nikaribishe ndugu yangu Anderson Karambu aweze kusalimia na aseme mawili. Karibuni. Ah, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Na wasalimu watangazaji katika watazamaji katika jina la Yesu Kristo. Amina. Kwa majina kama vile ambavyo limenitangulia, naitwa mtumishi Anderson Karambu Mramba. Tuko hapa Dombolulu kueneza injili ya Yesu Kristo ili wanadamu au mataifa mkaweze kuwa katika njia iliyonyooka, iliyoadibika, ili ikuadibishe katika utakatifu wa Yesu Kristo. Kabla sijaendelea zaidi, nitamkaribisha Alfred aongeze kitu kimoja ili mzidi kubarikiwa. Karibu sana ndugu yangu. Pigia Yesu makofi. Kwa majina yangu natambulikana kama Alfred Katana. Tuko hapa sehemu ya Mombasa, ikiwa ni kanisa letu la Bombolulu Beroya, tukiongozwa na kuhani mmoja anayejulikana kama Servant Charles Ongoro. Tukisongeza ujumbe huu wa kutii, nitaenda kwa andiko moja tu, sitaenda mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu ni cha Marko 3:31. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona pale Yesu mwenyewe anamkataa mamake na ndugu zake kwa sababu ya kutofanya ama ya kutotii neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nisome. Wakaja mamaye na nduguze wakasimama nje, wakatuma mtu kumuita, na makutano walikuwa wameketi wakimzunguka, wakamwambia, tazama mamako, mama yako na ndugu zako wako nje wanakutafuta. 33. Akawajibu akasema, mama yangu na ndugu zangu ni kina nani? Bwana Yesu asifiwe. Mama yangu na ndugu zangu ni kina nani? Mbona aseme hivi huyu Yesu? Na huyu ni mamake na ndugu zake. Wacha tusonge mbele. 34. Nasema akawatazama wale walioketi akiwazunguka pande zote, akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu. 35. Mama yangu na ndugu zangu, kwa maana mtu yeyote atakayefanya mapenzi ya Mungu, huyo ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Pigia Yesu makofi. Yesu anajibu kwa sababu ya neno ama mwito alioitwa na mamake na ndugu zake, wakiwa wanamhitaji ili wazungumze. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu anawakataa moja kwa moja, kwamba tena akiuliza juu ya mkutano aliyokuwa ndani hekalu akifundisha, akawaambia, mama yangu na ndugu zangu ni kina nani? Ni kwa sababu gani? Hapo mbele inasema kwamba akalosha mikono yake juu ya yale mkutano, akasema, tazama ndugu zangu na mama yangu ni hawa walioko hapa mbele yangu, wanaosikiza neno langu na kulifanya. Ndugu yangu, mahali popote ulipo, unaposikia sauti hii, ukisikia sauti yoyote inayozungumzia kuhusu neno la Mungu, neno la Kristo, ukitaka uwe mtumishi mzuri, ukitaka uwe mama bora, ukitaka uwe kanisa zuri, ukitaka uwe mzee wa Yesu mzuri, ni uwe mtu wa kusikia neno na kulifuata na kutii na kulielekeza vile inavyostahili katika jina la Yesu. Mbarikiwe kwa hayo machache. Amina. Karibu ndugu yangu Thomas. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuko majina yangu Thomas Shalao. Niko chini tu ya
mchungaji wetu Charles Ongoro hapa Bogodolo. Nikisongeza ujumbe wa ndugu yangu kuhusu kutii. Kutii ina maana yake. Bwana, hata tunaona kwamba Samson alipokuwa ana ile, hebu nisomee 16 hapo. Waamuzi 16 mstari wa 9 anasema, na yule mwanamke alikuwa na watu katika chumba cha ndani wakimwotea, basi wakamwambia Samsoni, Wafilisti wanakujia. Amina. Wacha tumalizie hapo mtumishi. Tunaona ya kwamba nini, Samson alikuwa akona nadhiri yake aliyoitoa na Mungu. Lakini sauti ya Mungu ilimkujia, ikakujia, lakini baada ya kushawishiwa na mwanadamu ambaye ni Delila, Samson akaanguka katika majaribu. Kwa hiyo kutii ni muhimu sana. Mwanadamu anaweza kuja, Mungu amekuita kuja kukushawishi wewe mwanadamu ili uachane na Mungu. Kwa hiyo kutii ni kitu muhimu sana. Unapotii hauwezi kusikiza sauti za mwanadamu. Lakini usipotii utakuwa kama Samson aliposhawishiwa na ule Delila. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana kutii. Na usipotii utapata madhara mengi sana katika maisha yako. Ni hayo, mbarikiwe. Amina. Amina. Karibu sana ndugu yangu Benson. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tunamshukuru Bwana jioni ya leo. Tuko hapa chini ya mtumishi Charles Ongoro. Na mimi jioni ya leo, kwa ujumbe huu tuliopokea kuhusu kutii na kutokutii, mimi ningependa kusongeza huu ujumbe kwa sababu una umuhimu mzuri sana. Kwa kutii, unapoelekezwa kwa jambo fulani, inafaa sisi kama wanadamu tuweze kutii. Basi katika Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 10 inaongelea habari za sauti, ya kwamba yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ziko sauti nyingi duniani na wala hakuna hata moja isiyo na maana. Kuna sauti ambazo zinaweza kuja kwetu zikawa na maana ya kututoa katika mapenzi ya Mungu, na kuna sauti ambazo zinaweza kuja kwetu zikatuelekeza pia katika malengo na mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo hizo sauti zote zina maana, na shetani pia hutumia sauti, na Mungu vile vile pia hutumia sauti. Kwa hivyo ni muhimu kwetu sisi kuelewa sauti hii inayozungumza na mimi ina maana gani. Maana nisipoitambua ile sauti maana yake, basi ninaweza kuwa mwepesi kutofanya mapenzi ya Mungu. Maana Mungu anapozungumza na mwanadamu anazungumza neno lake ili upate kulitii. Na vile vile pia kuna sauti inaweza kuja kwetu ikaweza pia kukuzungumzia, na hiyo sauti usipoichunguza vizuri na kuielewa ukapata ya kwamba umetoka katika malengo ya Mungu. Ndiposa wengine hata walipewa huduma makanisani, lakini leo hii wametoka kwa sababu ya kusikiza sauti zisizo na muhimu wowote. Kwa hiyo kwangu mimi, watazamaji mahali walipo, na kwa kanisa, ni kwa ushauri ya kwamba hebu tuziangalie zile sauti zinazozungumza na sisi ndani mwetu. Maana hata nabii huyu alitumia sauti kumgeuza huyu mtumishi wa Mungu, na akakosa kutii sauti ya Bwana Yesu. Kwa hivyo ni muhimu kwetu sisi pia tujue ni sauti gani inayozungumza ndani mwetu. Kwa hayo machache, Bwana Yesu awabariki. Jina Yesu mkono. Basi ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, ujumbe ambao umekuja kwa leo ni utiifu na kutotii, ama utiifu na madhara yake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndugu yangu, nakueleza hili. Mungu alikuumba kwa mfano wake. Wewe unayenisikiliza ni mfano wa Mungu. Na Mungu ananena nawe kupitia sauti tu nyingi. Hata hii ninayonena ikiwa ni moja yako, ili wewe unayenisikiliza uabibike katika njia iliyonyoka ya Yesu Kristo. Ukisoma katika Kumbukumbu la Torati 28 mstari ule wa kwanza, ukienda hivi mpaka 14, hapo unazungumziwa kuhusu utiifu na thawabu yake.
ama utiifu na mazuri yake, unapotii sauti ya Bwana na kufanya mapenzi ya Yesu Kristo, utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa kikapu chako cha kutia unga, utabarikiwa kazini. Hata kazini mwako ukiwa mtiifu mbele ya bosi wako, mbele ya karani wako, mbele ya office messenger, ukiwa mtiifu kwa kila mtu, hakika utapendwa, hakika katika ile kazi unayofanya wewe utakuwa ni kielelezo chema, na utafanya kazi mpaka siku ya uzee wako. Lakini usipokuwa mtiifu, basi hautachukua muda, utafukuzwa katika kazi. Ndivyo ilivyo hata katika ufalme wa Mungu aliyekuumba. Ukiwa mtiifu atakupenda, na kila wakati atakunyosha katika njia iliyonyooka, na kukwambia, atakwambia uhapa usienende. Na kama wewe ni si mtiifu, basi ukisoma hiyo Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia 15 kushuka hapo, utalaniwa ndugu yangu, utalaniwa dadangu, mahali mwingi yako, mahali utokako, wewe utakuwa ni laana. Wacha uwe mtiifu ili ukabarikiwe, hatimaye upate uzima wa milele. Mfano mwingine ni kitabu cha Matendo ya Mitume 11 mstari ule wa kwanza, ukianza pale, ni hadithi za Petro aliyekuwa anaitwa na Mungu, ni mtumishi tu mzuri sana Petro, na hata katika utumishi wake alitumika vizuri, lakini kuna sauti aliyoisikia akawa anataka kuipinga. Sasa sauti hii ilikuwa ni ya Mungu mwenyewe, kwa sababu Mungu alimwambia ondoka wewe, nenda kamwombe Kornelio, lakini akasema mimi siwezi kuchangamana na wenye dhambi. Bwana amemnenea hivi, lakini anataka kuikosoa ile sauti ama kutoitii. Lakini Bwana akamweleza kinagombana, nilichokitakasa mimi usikiite wewe najisi. Saa zingine sisi watumishi tunaweza kuwa tumepakwa mafuta na Mungu, lakini sasa Mungu ananena na wewe, lakini wewe ukadharau, kama vile nabii mzee alivyodanganya nabii kijana, akamdanganya hatimaye akaanguka. Sitaki uwe uanguke, nataka uimarike katika safari ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kitabu cha mwisho Wafilipi 2 kuanzia 6. Yesu mwenyewe pale alikuja hapa duniani na akajifanya kuwa mnyenyekevu na mtiifu hadi mauti. Wewe ni nani ndugu yangu usitii? Wewe ni nani dada yangu usitii? Na kuomba tafadhali, kwa usia huu, unaposikiliza sauti hii, kuwa mtiifu, hatimaye urithi uzima wa milele. Hatimaye unapotii katika hata kazini mwako, utainuliwa na kuinuliwa viwango tofauti tofauti. Hata katika biashara yako, unapokuwa mtiifu, hakika utaona matunda yake. Unapokuwa mtiifu mahali popote, wewe hakika thawabu ya Mungu itakuwa juu yako. Msikilizaji, vifungu ni vingi, lakini kwa muda sitaendelea. Na kuomba usikose sana kutufuatilia katika mtandao hii kila siku ya Jumanne na siku ya Ijumaa, na pia kwa ajili ya upendo, kwa sababu mbinguni mimi nataka tuombe, mimi na wewe unanisikiliza, na hata ndugu zangu wote wananisikiliza. Usikose kutufuatilia na usikose kusambaza ujumbe huu kwa mataifa, ili watu wabarikiwe, mbinguni tuingie kwa upendo, sote tukiwa pamoja tukifurahi. Barikiweni sana, pigia Yesu makofi, na Yesu wa amani awatende nao. Amina.